Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Leo tunasherekea sikukuu ya familia takatifu. Yesu, Maria na Yosefu, familia ambazo tumepewa ilikuwa kielelezo chetu sisi wanaotoka kwenye familia. Na Mungu atuwezeshe kufuata mifano mbalimbali ambayo tutakayoisikiliza kutoka kwa masomo yetu, ili Mungu aniwezeshe mimi na wewe kuwa mfano mwema wa aina nyingi katika familia zetu. Tukiungana na wana Lesperitan, wanaomba kwa ajili ya neema na maombi yafuatayo. Wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mwaka wa 2023, na pia wanamuomba ili wanapofungua mwaka mpya wa 2024, Mungu awawezeshe na baraka zake yeye mwenyewe. Wanamwombea mkuu wa kanisa letu Papa Mtakatifu wetu Francisco, watawa wote, viongozi wote wa kanisa letu, ili wawe sauti ya watu mbalimbali katika jamii zetu. Wanaombea viongozi wetu, hasa wa taifa letu, ili Mungu awaweze kuwaongoza na neema zake na kuwajaza na hekima yake, ili katika uongozi na kuwaelekeza watu wake waweze kuendeleza imani na amani. Wanamuomba Mungu ili kati yetu wote tujaliwe afya ya roho na ya mwili, na atuwezeshe kutubariki katika familia zetu na mipango yetu yote. Tunaombea amani hasa Israeli na dunia nzima, ili Mungu aendelee kutuwezesha kusimama imara. Na sasa ndugu zangu, tutende dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha sadaka hii takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nimekosa sana. Kwa maana na kuomba Maria mwenye heri, bikra daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Thank you.
Mungu, umependa kutuonyesha mifano bora ya familia takatifu. Utujalie kwa wema ili kwa kuiga mifano yako ya fadhila na za nyumbani na vifungo vya mapendo, tuweze kufaidi tuzo za milele katika furaha ya nyumba yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo Mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Naye Bwana akamhesabia jambo hilo kuwa haki.
Bwana akamtia Sara kama alivyosema, akamfanyia kama alivyoahidi. Sara akapata mimba wakati aliyoambiwa na Mungu. Akamzalia Abrahamu mwana katika uzee wake. Naye mwana huyo wa Sara aliyezaliwa kwake, Abraham akamwita jina lake Isaka. Neno la Bwana. Bwana Mungu wetu anakumbuka agano lake milele. Thank you.
angepewa kuwa mali yake. Alihama bila kujua anapokwenda. Kwa njia ya imani, alipewa nguvu ya kuzaa licha ya kuwa alishazidi umri. Na Sara mwenyewe alikuwa tasa. Kwani alijua kwamba yeye alifanya ahadi, alikuwa mwaminifu. Hivyo mtu mmoja katika hali ya kufikia akawa baba wa wengi. Idadi yao kama nyota za mbinguni na kama chembe za mchanga wa pwani zisizohesabika. Kwa njia ya imani, Abrahamu alipojaribiwa, alimtoa Isaka sadaka. Alikuwa tayari kumtoa mwanawe wa pekee, ingawa alikuwa amezipokea ahadi na kuambiwa, katika Isaka utapata wazao. Alijua Mungu ana uwezo wa kufufua wafu. Kwa hiyo, alimpata tena Isaka kama kiashirio. Neno la Bwana. Zilipotimia siku zao za kutakasika zilizoamriwa katika sheria ya Musa, wazazi wa Yesu walimpeleka Yerusalemu ili wamtoe kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana: kila mtoto wa kiume aliyezaliwa wa kwanza awekwe wakfu kwa Bwana, na watoe sadaka kama ilivyotajwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda wawili wa njiwa. Huko Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni. Alikuwa mtu mwadilifu, mcha Mungu, naye alitazamia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa naye. Alikuwa amejulishwa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Akaongozwa na Roho aende hekaluni wakati wazazi walipomleta mtoto Yesu humo, ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria. Akampokea mtoto mikononi mwake, akamtukuza Mungu akisema: sasa ee Bwana, waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani kama ulivyonena, maana macho yangu yameuona wokovu wako ulioandaa mbele ya watu wote, mwanga wa kuangazia mataifa na utukufu wa taifa lako Israeli.
Baba na mama yake walishangazwa na maneno yaliyosemwa juu yake. Simeoni akawabariki na kumwambia Maria mama yake, tazama huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi katika Israeli, tena kama ishara itakayokataliwa, na upanga utakupenya moyoni, ili mawazo ya mioyo mingi yafunuliwe. Palikuwa na nabii mwanamke, ndiye Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri. Alikuwa mzee sana, kwanza baada ya wanawali wake. Aliishi na mume wake miaka 7, kisha akawa mjane mpaka kufikia umri wa miaka 84. Alishinda daima hekaluni akimtumikia Mungu kwa kufunga na kusali usiku na mchana. Naye akafika saa ile ile akamtukuza Mungu na kuwasimulia habari zake wote waliomtazamia ukombozi wa Yerusalemu. Basi walipotimiza yote yaliyoamriwa katika sheria ya Bwana, walirudi Galilaya mjini kwao Nazareti. Mtoto akaongezeka nguvu, akawa amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele, amina. Leo niliwaambia kwamba tunasherekea, yaani tunajisherekea sisi wenyewe. Tunajisherekea sisi. Hata sinazungumza na nini? Tunajisherekea sisi wenyewe. Kwa sababu sisi tumetokana na familia. Sisi, mimi na wewe, ni zawadi, ni tunda, ni zao la familia. Kwa hiyo kama uko karibu na mtu yeyote, tumwambie sherehe njema. Ukimsalimia mwana, sherehe njema. Tuko hapa basi tujisherekee sisi wenyewe kwa kujikumbusha kwamba kama mimi ni tunda la familia, mimi ninafaa kufanya ni kipi, nafaa kuzingatia ni kitu gani, nafaa kuangalia. Basi katika kwanza tunakumbushwa kwamba familia ni kanisa dogo. Familia ni kanisa dogo ambalo pale ambapo sisi tupo, sisi tunatoka, ambapo kunaye nani? Ni kama kuna watu wanajua familia nani, nakuwa na watu gani. Kuna nani? Pili, tatu, watoto. Akipongeze leo mmejibu vizuri wote. Katika siku zote najibu maswali, leo mmejibu vizuri. Nimefurahi. Hawa ni watu aina tatu ambao wanaitengeneza familia. Katika kuitengeneza hii familia inaitwa kanisa ndogo, ambapo tunafaa kujifundisha ni nini Mungu anatuonyesha, ni nini Mungu anatukumbusha. Ananikumbusha kwamba ninaye mama, ananikumbusha kwamba ninaye baba, ananikumbusha kwamba
ninaye watoto. Kama anatukumbusha haya yote, pia anatuambia kwamba hii familia ni shule. Ni shule kweli ya uongo. Kweli ya uongo. Kweli ya uongo. Mbona iitwe shule? Utamuona mama akiwa na mtoto mdogo anamwambia, sema mama, sema, sema papa, sema hayo maneno. Huyu ni mwalimu au mwalimu? Kama mnafikiri kuchukua chokaa kufundisha wanafunzi shuleni huo ndio kwa mwalimu peke yake. Hapana. Familia ni shule ambapo watoto wetu, akina mama wetu, akina baba wetu wanafaa kusoma. Wanasoma nini? Jinsi ya kupenda, tumsifu Yesu Kristo. Jinsi ya kuwa watu wenye huruma. Jinsi ya kuwa watu wanaotenda haki. Jinsi ya kuwa watu wa karibu. Haya yote yanatusaidia kujenga familia yetu, kumjenga mtu binafsi anapokuwa. Sasa swali linatokana, watu wanaonekana wachoyo, wanatokana wapi? Wachoyo wapo ama wapo? Wachoyo wapo ama wapo? Wanatokana wapi? Kwa familia. Mtu akomchoyo mpaka kwa watu wake wenyewe. Mimi alikuwa anafurahisha kusema kwamba baba kutoka nyumbani anahakikisha amechukua kuku, amefanya nini? Kuku inatetea juu ya unga ili mtu asitoe. Mtu asitoe. Haya yote yanatokana na nini? Basi tunaongezewa kwamba hii familia ni familia ya kutupa mimi na wewe msingi maalum, msingi jinsi ya kuishi na watu, msingi ambao utatusaidia mimi na wewe hata kujielewa ikiwa kati ya watu ni nini nafaa kufanya. Sababu kuna watu kule wakiwa katikati ya watu, mtu anaongea kuanzia mwanzo mpaka mwisho peke yake na watu wako 10. Mungu ni mwema. Unapokuwa katikati ya watu, hata kuvalia nguo zako unavalia kwa njia mbaya. Unafaa kuwasalimia watu njia gani? Wakubwa wako, sisi kwetu tunafundisha, ukipata mtu mkubwa unamsalimia shikamoo. Na kweli unasalimia gani? Wengine anasema mkubwa anasalimia mdogo, wacha. Salamu za aina hiyo zinatuambia kwamba kuna uhusiano fulani uliopo kati ya watu ambao wanaishi familia. Sababu mtoto hawezi kujua kwamba mtu mkubwa anafaa kumsalimia wacha. Mtoto hawezi kujua kwamba mtoto anafaa kusalimia mtu mkubwa shikamoo. Hawezi kujua kama hawezi kufundishwa kutoka kwa familia. Basi tuwape watoto wetu msingi. Tuwape watoto wetu misingi ambayo itawasaidia. Katika kuwasaidia itawawezesha kuwa watu bora popote waliko. Kwa sababu kadri wanavyoendelea kuwa, hawataendelea kuishi na wewe. Kama kuna mtu anaishi na mtoto wake mpaka sasa hivi, kuna mtu anaishi na mtoto wake mpaka sasa hivi? Kuna sio na mtoto wake mpaka tumsifu Yesu Kristo. Wakiwa wakubwa wanatoka, wanaenda kuishi na watu.
Unapoenda kuishi na watu, kuna yale ambayo wanaonyesha mtu akiangalia anasema huyu mtu ana utu. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu mtu anao utu. Wengine wanaitwa huyu ni mjamba. Huyu ni mjamba. Kielelezo chetu siku ya leo, tunaangaliwa na tunaambiwa tutoe mifano yetu kutoka kwa familia takatifu iliyoitwa ya Yesu, Maria na Yosefu. Hawa wanatupa kielelezo kwamba katika familia hawa watu wa aina tatu wanaitengeneza familia inakuwa kamilifu. Ni maana katika somo la kwanza tunamwona Abrahamu katika ndoto akifanya mazungumzo na Mungu, akimuuliza Mungu, mimi naona nikifa sitapata mrithi wa familia yangu, sitapata mrithi wa haya yote ninayoyafanya hasa kutoka familia yangu. Mungu akamwambia tulia, tulia, tulia. Acha kuwa na pupa, tulia. Abraham alipotulia akamwambia, sasa ona, toka nje waangalie juu. Angalia juu akaona nyota nyingi. Akamwambia uzao wako utakuwa mwingi kama nyota hizi. Pia akamtokea Sara akamwambia mambo kama hayo. Sara akapata mimba hata alipokuwa kwenye uzee wake, akamletea kijana ambaye anaitwa Isaka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hata Mungu mwenyewe anajua kwamba katika kukamilisha familia, watoto ni kitu cha muhimu sana. Watoto ni kitu cha muhimu sana kukamilisha familia zetu. Wengine wamebeba mimba kwa shida. Wengine wamezaa kwa shida. Wengine wametafuta watoto kwa shida. Lakini unapozaliwa kwa kichwa Mungu, huwezi kuwatambua wazazi wako. Uko hapo unasema kuna kitu mtaniambia. Uko hapo ukisema kwamba mimi ni mtu mzima, I can do what I want. God is good. Mzazi anapokumbuka yale aliyopitia alipokuwa akikutafuta ama akikubeba, machozi yanamtoka mpaka anasema, Mungu msamehe huyu kijana, ajui anachokisema. Msamehe huyu kijana, ajui anachokisema. Unakuwa mrefu kuliko mamako, mrefu kuliko babako, unamwambia hakuna kitu naniambia, nitakupiga na hakuna kitu kafanya. Wewe unayetokana na familia, uko kama upo kwa ajili gani? Upo kwa ajili ya kuwa baraka ama upo kwa ajili ya kuwa shida, kero na mambo yale mbalimbali ambayo hayafai? Na wewe ambaye uko mkubwa, uko mkubwa kwa sababu ulitokana na utoto kama mkubwa. Ulipokuwa mkubwa ulikuwa baraka ama ulikuwa shida tu? Sababu siku hizi wanasema kwamba watoto wa siku hizi, alafu nasahau kwamba wewe pia na wewe ulikuwa nani? Ungoliwema
Abraham anajaliwa yale maombi yake. Lile ombi lake Abraham anajaliwa. Akamshukuru Mungu kwa hicho alichofanyia. Akamwambia Mungu na kushukuru sana kwa sababu umenijalia kile ambacho nilikuwa naomba kutoka na Mungu. Katika somo la injili tunawaona watu wawili ambao ni marafiki zangu sana. Nikisoma habari zao najisikia amani sana. Najisikia furaha kubwa sana. Wa kwanza ni Simeoni, wa pili ni Ana. Hawa watu wawili, ninaposoma maneno wanayoyatamka yananiletea roho moyoni. Kwa sababu gani? Angalia mambo walikuwa wanaomba. Angalia kitu walikuwa wanaomba. Simeoni alisema, "Ee Mungu, nisaidie nisife kabla sijaona wokovu wa Israeli ukija." Ana akawa akisema kwamba, "Mungu, nitakuwa na hudumu kanisa lako usiku na mchana mpaka nione wokovu wa watu wako ukifika." Hayo maombi yote na Ana, Simeoni alimuona Kristo akiletwa kanisani. Ana alitokea katika kazi zake za kuhudumu kanisani, naye pia akatokea kanisani akamuona Kristo. Simeoni alipomuona Kristo alimbeba mikononi mwake akisema, "Ee Mungu, sasa uruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Ee Mungu, sasa uruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Ameona wokovu wa watu wako." Hayo ni maneno ya kutia moyo sana. Hayo ni maneno ya kututia moyo sisi wa Kristo, sisi tunaotoka kwenye familia, kwamba kuna baadhi ya mambo tunayoyaomba sana kwenye familia zetu. Kuna baadhi ya mambo tunahitaji yafanikishwe katika familia zetu. Unajitoleaje katika kuyaomba haya? Ama tuko pale ambapo unajitolea kuomba. Unaomba siku ya kwanza, hata unajisahau siku ya pili na ya tatu. Unakuja kukumbuka, "Oh, nilikuwa kwenye mambo ya kuomba." Unakumbuka siku ya nne, unaanza kuomba ukiendelea. Maombi waliokuwa wakiyaomba ni ya kila siku, wakimwomba Mungu, "Usiniruhusu niondoke. Usiniruhusu niondoke kabla sijamuona, sijaona wokovu wa watu wako Israeli." Na yamefanikiwa machoni pao. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe tuko hapa. Kuna ombi ninalolitaka. Kuna ombi ninalolitafuta. Kuna ombi ninaloombea watoto wangu. Kuna ombi ninaloombea familia yangu. Kuna ombi ninaloombea mke wangu. Kuna ombi ninaloombea mume wangu. Hilo ombi tuendelee kujitolea katika kusali, katika kufunga, katika kumwambia Mungu, "Naomba ufanikishe hiki ambacho ninachokiomba mbele ya macho yangu, hasa kupitia kwa watoto wangu. Uniletee jibu machoni pangu mbele ya mume wangu, mbele ya watoto wangu, mbele ya mke wangu." Ili unapojibiwa utasema, "Sasa Mungu, utaniruhusu niende kwa amani, kwa sababu nilichokuwa nakuomba, Ee Mungu, umeniwezesha, nimefanikiwa."
Ombi langu limefanikishwa mbele ya macho yako. Haya yote Sinyoni na Ana wanayafanya yanatokana na nini? Yanatokana na zile desturi na mila Maria na Yosefu walizozifuata kumpeleka Kristo hekaluni ili atakazwe. Walijua kwamba huyu tunayembeba ni mwana wa Mungu. Huyu tunayembeba ni Mungu kamili. Lakini walisema kwamba lazima tufuate mila, lazima tufuate desturi, lazima tufuate sheria zinazotuongoza sisi kama wana Israeli. Mara ngapi tumetokana na tumekataa kwamba hakuna sheria, mila zetu hakuna kitu kina, hakuna kitu kinachotimia. Mila zetu ni za muhimu sana. Mungu alikuwa na nguvu zote kumtakasa huyu Kristo mwana wake bila kupelekwa hekaluni. Alikuwa na nguvu zote, lakini alijua kwamba hawa watu kunielewa lazima wazielewe desturi za jamii yao. Lazima wazielewe desturi za jamii yao. Lazima waheshimu sheria na desturi za jamii zao. Kutokana na haya wakajifunza kwamba hata kama alikuwa mwana wa Mungu, alijua desturi zao, alijua mila zao, alijua watu wake, alijua watu wao. Mara ngapi nasi pia tumeambiwa tufanye haya mambo ili tusaidie watoto wetu? Mara ngapi tumeambiwa tufanye haya ili kusaidia familia zetu? Mara ngapi tumeambiwa tuangalie haya ili tusaidie maisha ya hawa watu ambao wanakuja? Nasikia siku hizo wanaitwa type C. They really feel God is good. Wanaitwa type C. They are very few. Very complicated. Mungu ni mwema. Mungu alikuwa na uwezo Kristo kuamka asubuhi. Amezaliwa leo, kesho alikuwa mtu mzima, ameanza kufanya kazi zake. Lakini alikuwa akasema pana, lazima akuwe na umri wake. Kidogo kidogo mpaka. By the way, alipoanza kazi alikuwa na miaka ngapi? Akawa na miaka ngapi? 50. Alikuwa na ngapi? Hapa na miaka 30. Alipoanza kazi yake. Hakuamka asubuhi moja aseme kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Na hakuna sehemu aliposema hayo, ila alikuwa anayeyafanya watu walikuwa wanaangalia wanastaajabu. Huyu ni mtu wa aina gani? Huyu mtu atakuwa na kipaji tofauti sana katika maisha yake. Huyu ni mtu tofauti katika maisha ya hii familia. Hakutoroka wazazi wake. Babaka alipokuwa akienda kufanya kazi ya useremala, hakumtoroka. Kwa hapo unaenda form 1, unaenda university. Nasema kwamba siwezi kwenda shambani, siwezi kwenda wapi, siwezi kuosha vyombo, siwezi kupangia, siwezi kufua nguo, wapi, siwezi kusaidia wazazi wangu kazi. Mbaka nakuja kumsalimia shuleni, najua kabisa mamako ana nguo nzuri, nakataa kutoka kumsalimia mamako kwa sababu familia zenu ni hamjiwezi.
Kristo hakutoroka. Hakukataa wazazi wake, alikubaliana na hali yao ya kimaisha. Akabarikiwa. Akainuliwa. Na baadhi ya maneno yaliyozungumzwa katika somo la Injili, upanga utaingia kwenye moyo wako. Maria anaambiwa haya, akashtuka. Mimi najua kwamba huyu ni mwana wa Mungu, na hakuna kitu ambacho kitamtokea. Na hili ambalo nalozungumza linatoka wapi? Hakuelewa, ila aliweka haya maneno wapi? Aliweka haya maneno wapi? Rohoni mwake. Wewe mara ngapi umesikia mambo ya Father Lawrence, hata uwezi kukaa na dakika moja, unaambia mwingine, unamwambia usimwambie mtu, naye unaambia mwingine, anambia usiambie mtu. Aliyaweka rohoni mwake, akiyatafakari, haya ni kweli ama ananidanganya? Kwa penzi, ni muda wetu wa kujirudia na kumuuliza Mwenyezi Mungu, Ee Mungu, naomba uje kwenye familia yangu, unikumbushe kwamba mimi ni mama, unikumbushe kwamba mimi ni baba, unikumbushe kwamba mimi ni mtoto. Niheshimu jukumu langu kama mama, niheshimu jukumu langu kama baba, niheshimu jukumu langu kama mtoto, ili kwa pamoja tukujue wewe, tukutumikie wewe, tupende watu wako na tushiriki kwa mambo yote na yote kwa ajili ya neno lako. Na haya yanatokana katika kuelewa kwamba familia ni nini. Familia ni mke na nani? Familia ni mke na kisimulani, msimulani ambaka nukaribia kumaliza. Familia ni mke na? Hakuna familia ambayo ni ya mume na mume, hakuna. Familia ni ya mke na mume. Sio ya mke na mke, sio ya mke na mume, bali ni familia mume na mke. Hao ndio watu wana uwezo wa kuzaa watoto. Hata katika mila zetu na desturi zetu tunatuambia kwamba mke na mume, mvulana na msichana ndio wana uwezo wa kuoa, kuoana. Kweli au uongo? Kweli au uongo? Kwa hiyo acha kukaa kwenye mambo ambayo unaenda kusikia sio kama oh hiki na hiki na kile. Wewe unajuaje familia ni nini? Si ni mke na mume. Sasa kwa unaweza kuangaika na roho mbaya kusaidia. Kuanza kuangaika na roho mbaya mbaya kusaidia. Tusonge mbele tukijua kwamba Mungu alibariki ndoa ya mke na mume. Anisaidie watoto wangu niwape msingi wa kujua kwamba mke ni nani, mume ni nani, msichana ni nani, mvulana ni nani. Anapokuwa anafaa kuoa mtu, sio anafaa kuoa mwanamume. Hebu tujiangalie sana, tujiangalie sana jinsi tunakuza watoto wetu. Ni nini tunawafunza tukiwaambia? Tuwafunze tukiomba huruma ya Mwenyezi Mungu, ili Mungu atusaidie na atuwezeshe watoto wetu na familia zetu ziwe familia za kumjua yeye na familia za kumpenda Kristo. Bwana awe nanyi. Tusimame na tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Thank you.
Sasa tumemee Baba Mwenyezi kwa sala, tukimuomba asushe wingi wa baraka na neema zake juu ya familia zetu na juu ya familia zote za ulimwengu, kupitia kwa maombezi ya familia takatifu. Tuombe tukisema, tunakuomba utubariki. Ili Kristu aibariki familia ya kanisa na kumtaza Baba Mtakatifu, askofu wetu, mabaki, mashemazi, watawa, makatekista na wabatizwa wote wengi wa zawadi za kiroho. Ee Bwana, ili Kristu aibariki familia nzima ya wanadamu, watu wote ulimwenguni, waishi kwa amani na kushirikiana, kuleta maendeleo na ustawi wa kila mmoja, hasa walio maskini. Ee Bwana, ili Kristu awabariki viongozi na watunga sheria wetu katika jitihada zao za kutafuta njia za kukuza na kutunza ustawi wa familia zetu katika nyanja za elimu, fursa za ajira, utunzaji bora wa afya na kuheshimu uhai. Ee Bwana, ili Kristu awabariki wasio na familia, awaponye majeraha yao ya ndani na kuwasaidia waweze kugundua familia yao mpya katika kanisa, ambamo wanakaribishwa na kufanywa kujisikia nyumbani. Ee Bwana, ili Kristu awabariki wanandoa wanaopitia hali ngumu za maisha na za familia zinazovunjika, wapate kuongozwa na Roho Mtakatifu na kusaidiwa kuyashinda matatizo yao. Ee Bwana, ili Kristu awabariki yatima na watoto waliotelekezwa, waishi kwa utulivu na kupata familia zenye upendo zitakazo watunza. Ee Bwana, ili Kristu awabariki wanaoteseka kwa ajili ya kuwapoteza wapendwa wao, wafarijike katika uchungu wao na kutulizwa kwa uwepo wake Kristu na wa jumuiya zinazowajali. Ee Bwana, ili Kristu azibariki familia zetu, kipindi hiki cha siku kuu ya furaha zipate kama ile familia ya Nazareti kuimarishwa nyakati za masukosuko na matatizo, zikitumainia msaada utokao kwa Mungu. Ee Bwana, basi kwa pamoja na hizi sala ambazo tumezitoa za kuomba baraka ya Mwenyezi Mungu katika familia zetu, tumkabidhi mama yetu Maria sala hizi tukisema: Salamu Maria, Mungu Mwenyezi, katika familia takatifu ya Nazareti umetupatia mfano mkubwa wa familia ya Kikristo, na kuomba utujalie kwa kufuata upendo uliokuwa kati ya Yesu, Maria na Yosefu, tupate zawadi yako ya amani na furaha katika familia zetu wenyewe, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana, tunakutolea sadaka ya upatanisho wetu, tukikuomba kwa unyenyekevu, uzithibitishe kabisa familia zetu katika neema na amani yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Kwa haki
Maana kwa njia mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu na mitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uache kwa kusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake tabia safi itolewe kwa jina lako. Basi ye Bwana, nafsi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru kuadhimisha mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate, akakushukuru, alibariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ni mwili na damu ya mwanao, na kujaza na Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja, roho mmoja katika Kristo. Atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo bikira, na mitume wako wenye heri, mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Yohane, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote, upende kulimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis, na askofu wetu Philip Anyolo, pamoja na maaskofu wote, wakilelo wote, na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sasa jamaa hii iliyoita hapa mbele yako,
Baba uliye mtakatifu kwa huruma yako kusanyie kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu. Na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake na ujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu, milele na milele. Sema baba yetu uliye mbinguni, Bwana tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tufadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, sitazame dhambi zetu, ila tumania kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, na iishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe daima nanyi. Tukiwa na furaha za kumaliza mwaka huu, tupeane amani kwa furaha.
wa Kristo wapenzi, tazameni mwana kondoo wa Mungu, tazameni aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Ee Bwana, mwili na damu ya Kristo tutulinde tupate uzima wa milele. Sala kabla ya kupokea Ekaristi. Ee Mungu wangu, nasadiki thank you.
kujia. Tuombe. Mungu, na kuomba utujalie maisha yetu ya imarishwe daima kwa nguvu ya mafumbo haya ya matakatifu tunayopokea. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Naomba tuketi. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa matangazo. Siku ya familia takatifu mwaka A, mwaka B. Tutakuwa na mchango wa pili wa Epifania Jumapili ijayo tarehe 7 Januari 2024. Hii ni ombi kote duniani ili kusaidia watoto wasiojiweza na sana sana watoto mayatima. Bahasha za Krismasi zimo katika vijisanduku ndani ya kanisa. Tafadhali chukua bahasha ili tuwape siku kuu mabati wetu msimu huu wa Krismasi na kurudisha kwa sanduku ndani ya kanisa lililoandikwa Christmas. Jumuiya ya Mtakatifu Francisco watatembelea shule ya Don Bosco Kuwinda Jumapili tarehe 14 Januari baada ya misa ya pili. Wakristo wanaombwa kusaidia kwa mavazi, viatu na vitabu. Unaweza peana mchango wako katika ofisi za parokia kabla ya tarehe 13 Januari. Wakristo ambao wangependa kusoma dini na wale wangependa kupokelewa rasmi katika imani Katoliki wanaomba kujisajili katika ofisi ya katibu wa parokia kabla ya mwisho wa mwezi wa Januari mwaka ujao. Wazazi wenye watoto wachanga wa ubatizo wanahimizwa kuwasajili katika ofisi ya katibu wa parokia kabla ya mwisho wa mwezi wa Januari mwaka ujao. Ni mwaka kesho. Misa ya mwaka mpya kesho itaanza saa 3 kamili. Kwaya ya Upendo wataongoza nyimbo na kikundi cha maombi cha Lay Carmelite watahudumu misa. Ofisi za parokia zimefungwa msimu huu wa Krismasi hadi Jumatano tarehe 3 Januari. Tunawatakia wote Krismasi yenye heri, mwaka mpya wenye mafanikio na safari njema kwa wote watakao safiri. Tunawashukuru wote waliohudumu misa leo. Mungu awabariki sana. Watakao hudumu misa Jumapili ijayo tarehe 7 2024 ni wafuatao. Misa ya saa 1 asubuhi familia ya James Kajuki na ya Magdalene Mugiri. Misa ya saa 3 asubuhi kikundi cha maombi cha Moyo Mtakatifu wa Yesu. Misa ya saa 5:30 kikundi cha maombi cha St. John. Hakutakuwa na misa ya jioni ya saa 11. Misa ya kesha leo ni saa 1 kamili jioni. Mwisho wa matangazo ya mwaka huu na Jumapili ya mwisho kwa mwaka huu. Muwe na mwaka mpya wenye baraka na heri njema. Mungu ni mwema na kila wakati. Naomba nikaribishe padri ambaye tuko naye hapa altarini awasalimie na awaambie jina. Fala karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Mungu ni mwema na kila wakati. Naomba umwangalie naye kanaye hiyo sura inayoonekana hivyo ya kipekee, ndiyo sura ambayo Mungu alikusudia uwepo leo hii kama jirani yako. Mungu awabariki, sherehekee sherehe hii leo vema, sherehe ya familia. Mungu awabariki familia zetu na tulinde. Shetani akitaka kutupiga anaanzia kwa familia zetu. Tujiombee sana familia zetu, Mungu atusaidie tuweze kuimarika. Naitwa Padre Walter kutoka Don Bosco. Barikiwe na mwaka mpya mwema unaokuja. Pia na mimi niwashukuru sana kwa kuja kwenye ibada takatifu ya siku ya leo. Ningependa nialike kwenye familia. Familia yangu iko mbali. Leo ni siku ya familia pekee. Kwa hiyo yeyote ambaye anataka kunikaribisha kwake, tuende kusherehekea, niko tayari. Sawa. Tusimame tupate baraka ya mwisho. Bwana awe nanyi. Tunawatakia Jumapili njema.